Musidanganya na Azimio. Azimio ni Raila Odinga. Azimio ni ODM ambaye wamevalishwa ngozi ya mbwa mwitu. Hakuna Azimio. Na tunamwambia rais wetu tunampenda sana. Si mimi ndio ni defend Uhuru Kenyatta? Si mimi nimesimama na Uhuru Kenyatta huko bungeni wakati alikuwa anasumbuliwa na kitendawili? Sisi tutamchunga Uhuru Kenyatta akistaafu. Tutachunga yeye, ako na pension, tutaendesha kazi yake amebakisha. Lakini awachane na kitendawili. My advice to my leader, to our president. Sisi tutakubali kila kitu utuambie, lakini maneno ya ule mzee wa uchawi wa kitendawili hatutake.